Majira ya asubuhi tukitoka katika kipindi cha Crown Sports, na mgeni wetu wa leo ni msemaji mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika, Ali Shaaban Kamwe, akiongozana na Ibrahim kwa ajili ya mambo mengi sana yanayohusiana na klabu ya Yanga Africa. Ali Shaaban Kamwe, yes, mambo vipi? Safi, kwema. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kukuuliza, umejisikiaje baada ya kuchambua mpira siku hii ya leo? Mimi napenda sana kuchambua mpira. Yaani football mimi ipo kwenye damu yangu. Ndio maana nikasema nikimaliza majukumu yangu ya usemaji kwenye klabu ya Yanga, siku moja inshallah nikawe kocha ambaye nitaipa Tanzania ubingwa wa AFCON, either ni vijana au ni wa senior team. Lakini ndoto yangu siku moja nikafundishe mpira. Napenda kweli mpira. Yaani nishe tu timu ya taifa au hata klabu. Kwenye vilabu sasa labda nifundishe Yanga. Sasa timu nyingi bwana. Kwa kocha wa timu nyingine. Kocha achagui timu. Yes, lakini kocha wa timu nyingine Tanga, lakini mimi napenda sana kuwa na hiyo status ya timu ya taifa. Timu za vijana hizi, timu za senior team inshallah. Naona sasa TFF wanaanza kuamini makocha wazao, kwa sababu makocha wadogo wazao tunapata moyo kwamba kuna siku tutapata nafasi. Kwa hiyo mimi napenda sana mpira, napenda mpira kwenye details zake. Kujua hivi tu ni msemaji, lakini nikiendaga uwanjani mimi naangalia mpira kwa taarifa. Muulizeni siku injinia atawaambia, muulizeni Gamondi, huwa anawasumbua sana kwenye baadhi ya vitu vya taarifa ya mpira. Kuna kitu naona kijakaa hivi na nini, sababu ni passion yangu ya, na penda detail ndogo ndogo performance ya mchezaji. Beza nikaangalia mechi na nikajua player huyu leo kaanda perform kwa sababu gani, kafanyaje. Nikirudi nyumbani napenda kurudia, mimi narudia sana mechi. Kwa mfano ligi ya Tanzania inachezwa, mimi naangalia labda niseme 85% ya mechi zote mimi naangalia. Mfano juzi nilikuwa naangalia mechi ya Fountain Gate na Namungo. Niangalia ile mechi vizuri, nimeweza kujua okay, kumbe level ya ligi yetu iko wapi. Namungo amekuaje, Fountain Gate kwa nini kashinda hii mechi. Nimemwona kiungo yule Abal Kasim alikuwa anacheza zamani Kagera, akaenda Azam, Azam akaenda JKT. Nimemwona Fountain Gate ameimprove kabisa, alikuwa anacheza eneo la midfield pale. Nimemwona yule striker wao Mzanzibari, quality yao ikoje. Kwa hiyo sometimes inanisaidia hata nikaa na wachezaji wangu pia, kiwa mnaongea watawaambia mabeki wangu kina Dickson nani, wao wanawaambia bwana timu fulani ina mchezaji wa namna fulani ambaye strength yake ziko hivi. Walimu wanaweza kuwa na pati yao na wanafanya kazi nzuri, lakini details za mpira wanasema utaki kuzidharau. Hata wewe babu ukija kuniambia kwamba timu fulani winga wake ana umemuona, unaweza kunishauri kitu. Mimi nakumbuka tunacheza mechi finali na Usma, beki alikuwa Kibwana. Kibwana ashaye kusema alifuata, nikamwambia Kibwana, mimi nimefanya kazi ya kwa study Usma, winga wao ndo winga hatari ya kucheza Dar es Salaam, lakini winga ule quality yake kwa hivi kwa hivi kwa hivi. Sijui mwalimu amekueleza nini, lakini kuna vitu hivi ukiingia navyo unaweza kukusaidia. Na kweli ikaenda kuweka. Kwa hiyo mimi mpira upo kwenye damu yangu. Nimeosomea na sasa hivi napata changamoto na technical director Oscar Milambo amenigomea nisiongeze kozi za mpira zaidi mpaka nitamaliza usemaji. Lakini kwa natamani niende pamoja. Yaani kuna fanya usemaji huko na somea football ili nikitoka hapa niwe tayari kuhudumia mpira wa Tanzania. Mimi najiamini. Yaani kama unavyoona msanii anaweza akasema najua kuimba, na mimi pia najua mpira kwenye kujua hivi, kuangalia na kuufundisha. Mimi ni mtu hatari kweli kweli ndugu yangu. Yaani sio jambo nitaongea useme hali anajisifia. Najua kweli. Yaani kama mvu mtu kajaliwa kuimba, kama Ali Kiba ana sauti nzuri ya kuimba, na mimi na akili nzuri ya mpira, naweza kuangalia mpira vizuri na kugea majibu kwamba hapa tuweke hiki, tuweke hiki, tuweke hiki, na mambo yakatokea. Moja kati ya comments ambazo zimeandikwa leo ni kwamba huyu Kamwe tulimmisi sana. Unafikiri watu wanamenjoy Kamwe yupi zaidi? Kwenye uchambuzi wa mpira kiukweli, toka nimeacha kazi ya uchambuzi, uchambuzi hakujatokea mchambuzi kama mimi. Kamwe. Hii ni fact babu, wala siongee kujisifia. Kuna pengo langu lipo. Wako wachambuzi saizi wa siasa. Hansi anajitahidi, lakini anaingia kwenye siasa. Imidari achambua, anafanya bila achambua siasa za mpira. Huyo uchambuzi umegawanyika. Kuna watu wanachambua matukio, kuna watu wanachambua politics za football, kuna watu wanachambua mpira kwenye tari. Yaani nchi hii ilikuwa mimi, Ambangile na Hans Rafa, sasa hivi ninakuja. Tunachambua details za mpira. Wengine wanachambua matukio ya kimpira. Jojobu anachambua siasa. Yaani Jojobu kwa mfano mechi ikichezwa, yeye atachambua mwamuzi ameshindwa kumudu mchezo, yaani hawezi kuchambua kitu gani kimemfanya mwamuzi ashindwe kumudu mchezo. Hizo ni details za kitaalamu. Yaani kwa mfano kachambua mechi, jojo anaweza kaja na engo yake ya mashabiki kuja au kutokuja. Ni uchambuzi wa matukio na ni uchambuzi mzuri. Lakini kuna mtu anakuja na mechi anakuambia leo namba 8 wa Azam ndio kaifelisha hiyo timu. Sasa hao ndio uchambuzi wa mpira. Kwa hiyo umeganyika. Na kwa mfano kaka yangu Mbwaduke anachambua football kwenye statistic, which is very very good.
yani anakupa takwimu. Kwa hiyo watu wale ukiweka pamoja kwa mtazamaji anakuwa ana enjoy. Kwa mimi gap yangu ilikuwa ni gap ya football. Gap ya kukwambia why? Because. Why? Because. Yani kwa nini? Kwa sababu. Yani mimi ndio nilikuwa ndo yangu kukwambia kwamba leo mechi mimi nilikuwa na uwezo mechi inaanza dakika 5 au tukirudi half time nikawaambia mechi mwalimu atafanya hivi na atafunga. Mimi nakumbuka mechi nilichambua ya Simba na Sports Club Villa, nani? AS Vita. Nikiwa niko Azam. Nikamwambia mechi leo atafunga goli Chama. Japokuwa Chama alikuwa acheze vizuri. Kaambia kocha akimtoa Chama ndo karibu hii mechi. Anatakiwa amwache Chama kwa sababu second half hawa Vita atakuwa amechoka, wakishachoka kuna space na hiyo na quality yake Chama anaweza kufanya jambo. Na kweli akafunga. Kwa sababu hiyo ni gap ambayo naangalia vijana hawa na siwajitahidi lakini mimi nipo katika level ya juu sana kujua mpira. Kwenye dunia juu mno kaka. Ndio maana baadaye nikagundua kwamba mimi ni kocha. Yaani kwenye uchambuzi naonea kwa sababu mimi ni kocha, najua na nishasoma, najua details zake. Huyu Hans kila siku na msii nenda kasome mpira, acha ujanja ujanja wa Google na YouTube. Unajua huyu na YouTube unaweza kuchambua 433 ukachambua nina nini, lakini ukutana na timu ambayo haichezi 433. Kwa mfano mimi nilipa challenge paka leo hamna aliyejibu. Hamna mchambuzi nchi amejua Yanga anacheza kwenye mfumo gani. Kila mtu kwa 4-2-3-1, uongo. Yanga anacheza mfumo. Siwezi kusema ni siri yetu, lakini nimekaa nikafanya research na sikio nikamwambia hadi engineer, nchi hii ina shida sana wachambuzi sasa hivi. Details zile, yani wachambuzi sio wote, wachambuzi wenye details za mpira, yani kwamba anaweza akaja ukakaa nyumbani. Kwa mfano mimi niliangalia mechi ya Azam na APR. Ya kwanza Azam comp. Wallahi wa billahi na watallahi. Nilitamani yani niwe na simu nimpigie mtu simu. Sio kama nadharau. Nadharau uwezo wa Dabo ni kocha mkubwa, lakini kuna kitu mimi pia nilikiona kwa level yangu hii ndogo, nilikiona kile kitu nikatamani nipige simu, kuna kitu fulani pale hakipo sawa. Kikaenda kajirudia pia kwenye mechi ya pili, sababu yani nilikuwa natamani ni kunajua kuna wakati utaifa unakupa unakukaa ule utamani useme yani bwana kuna kitu fulani yani somo kusema sasa yazamshe ingekuwa ingekuwa tutoke huko kwenye uchambuzi. Tuzo zimetoka za mwisho wa mwezi na tumeona Simba Sports Club wamezitawala kocha pamoja na mchezaji wao, ilhali Yanga kacheza mchezo mmoja. Ukipita mtaani maswali yamekuwa mengi. Wewe ni kocha unaofahamu mpira kama ulivyotuambia, tuzo zinaweza zikatolewa hata kama timu zingine hazijacheza au ikitokea mecheza timu mechi moja? Shoti baba, shoti meza unayogusa baba ina vinywaji vya gharama sana ndugu yangu. Lakini tuzo umezionaje? Tuzo wamepewa kwa mechi zao mbili, hao ndo wanafuu. Unaweza ukasema wafu wameenda kuzikana. Wafu? Wameenda kuzikana. Yaani hao wawili waliopewa hizo tuzo kwa mechi zote mbili ukompea na wenzao waliocheza mechi mbili mbili, hao wanafuu. Lakini Yanga angecheza mechi mbili, Yanga angechukua tuzo. Na hata Yanga tukaanza kuchukua tuzo kwa mechi moja. Wallahi nakwambia. Yeah, ile mechi yango alichokionyesha Jean Charles Ahoua ya Kagera. Yeah. Aziz Ki alikuwa anatoa assist 4 kwenye ile mechi. Hajatoa sasa. Ndio nakwambia, yani ndio Mungu tu amejalia kitu kwaanza kuweka rekodi mechi yetu kachukua tuzo. Assist 4 alikuwa anaweka ile mechi Azizi na alikuwa anafunga goli naye. Kwa hiyo angekuwa na goli moja na assist 4, singechukua Azizi. Bwana kwenye Sport Info kipindi cha leo swali lililopokuwa kule ni kwamba inakuwaje Yanga anatoa jumla wachezaji 14 kwenye michuano ya kimataifa timu za taifa huku wengine wakitoa wachezaji watatu watatu. Investment ambayo tumefanya, uwezo wetu mkubwa wa kufanya research ya kujua wachezaji wazuri wanapatikana wapi imetusaidia kwa namba kubwa kupata wachezaji wengi ambao wanawakilisha mataifa yao. Kwa hiyo timu nyingine zinaweza kujifunza kutokea kwetu. Si ubaya. Mnapata nafasi ya kusajili wachezaji, umizeni kichwa. Angalau 60-70% ya foreigners waweze kucheza kwenye mataifa yao. Haimaanishi unamchukua anacheza, pengine anaweza akamchukua akaja akaimprove akaenda. Mfano kama Dube alikuwa yupo kwenye national team muda, lakini kaja Yanga kutokana na technical staff tuliokuwa nao ameimprove amerudi national team. Kwa hiyo timu nyingine zijifunze kutoka kwa Yanga Afrika. Sisi tunafanya usajili mzuri based on mahitaji ya timu yetu na tunaamini tuna point wachezaji wazuri ambao wanakuwa na impact kwenye timu. Hii ratiba ya kalenda ya FIFA haiwabani, maana baada ya mechi hizi mbili zinabakia takriban siku tatu kabla mchezo wenu wa kwanza club bingwa. Ratiba kiukweli inaumiza sana vilabu. Na hata kocha Gamondi ashazungumza mara nyingi. Nafikiri kuna namna ambavyo natakiwa ifanyike hizi international break, lakini pia CAF kujua ni timing gani wanakuja kuziweka mechi zao baada ya international break. Kwa mfano leo ni hii hatua tunasema ya awali nacheza mechi ya away. Inaweza katokea hata siku robo finali unataka kucheza mechi ya international, siku mbili baadaye unakutana na mechi ngumu mbele yako. Unaenda kule wachezaji wamekwenda, wametoka, wamesafiri muda mrefu, ombei majeruhi lakini wamesafiri muda mrefu, wamechoka, wanarudi ndani ya siku moja wapumzike, siku ya pili mazoezi wakacheze.
inakuwa ngumu kidogo. Kwa naamini kuna kitu kinataka kufanyika as long as sasa hivi tuna mwakilishi wa vilabu kwenye Excom za CAF. Pia tutapata solution siku moja. Asante sana. Asante sana. Woe. Eh? Woe. Kimema anatoka kwa bwana. Bado sijampata. Umri wako huo na ruhusa. Eh, alikwambia kuoa ni umri nani? Shehe, mbona mnachanganya mambo? Umri kaka. Hata Tavadi nimesema wewe ni mkishakuwa tayari. Nimesema wewe upo tayari. Bado. Hayupo tayari. Eh, bado nitaoa. Nitaoa. Ah, bwana. Wewe una shoti sana wewe. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.